Tunakupa sifa Mungu wetu, tunanyenyekea mbele yako alasiri hii ya leo. Tunasema pokea ibada yetu ewe Mungu, pokea sadaka zetu zinazokuja kwako kwa sifa. Nyosha mkono wako juu yetu, tutendee mema ewe Mungu wetu. Tazama kila mmoja aliyefika, angalia mahitaji yetu, angalia haja zetu, turekebishe ewe Bwana. Hata tunapolitazama neno lako, lipate nafasi katika mioyo yetu, iweze kunena nasi, liweze kujenga imani yetu, liweze kutupatia nguvu. Asante Mungu wetu, wewe ni mkuu, wewe ni wa ajabu, wewe ni tegemeo, wewe ni kimbilio. Imani yetu iko kwako Bwana. Wewe utatenda na wewe unatenda. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, na tuseme amen. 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 Tafadhali tunaweza kuketi. Mungu wabariki sana waimbaji. Thank you very much. May the Lord bless you. Amen. It is a very good opportunity, wakati mzuri sana kupata nafasi kuja katika nyumba ya Bwana. Kwa wiki mingi tumekuwa nyumbani tukiomba na familia zetu, na naamini sisi wote tulikuwa waaminifu. Kwa hiyo that you got a very good chance to be able to just gather as a family, to be able to share the word of God, to be able to pray together as a family. On one hand, staying away from church ilikuwa na disadvantage yake, but on another hand pia ilikuwa na advantage yake. Amen. Wangapi mlifurahia ile ibada ya nyumbani? Let me see. Najua mwingine anasema kwanza mimi mume wangu hajaokoka. Mwingine anasema hata mke wangu hajaokoka. Mwingine of course mlikuwa na challenge kwa sababu it wasn't easy putting those people together and focusing on the word. Amen. But we thank God we are here. Amen. Are you appreciative to God for this wonderful opportunity? Yeah, God bless you. Nimeona watoto wameanza kuja pamoja na wazazi. So tutakuwa tukiongea na walimu wa Sunday school juu ya logistics ya vile tutaanza pia ibada za Sunday school. Watoto wakija wote kujaribu kuweka distancing, they may not fit hizo room zetu. Sasa inabidi tufikirie tutafanya nini. Kwa hivyo hiyo maneno tutaongea na walimu, na yale maamuzi tutafikia tutawaeleza. Nimeamua kunena kwa Kiswahili so that kama kuna mtu ambaye ako na tatizo na Kiingereza asiumie. Amen. Tufungue Bible yetu kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo mlango wa 16 na tunaanzia mstari wa 21. Matthew chapter 16 beginning from verse 21. Na tunasoma mpaka mstari wa 27. Kichwa cha ujumbe yetu itakuwa uzito wa kazi ya utume. Kwa Kiingereza I'm calling it the weight of mission work. The weight. There is a weight regarding mission work.
uzito ya kazi ya utume, na itatokana na maandiko haya ambaye tutasoma hivi sasa. Mathayo 16 kuanzia mstari wa 21. Biblia inasema, tangu wakati huu Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na kwa waandishi, na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu Mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Amen. Amen. Yesu, utume wake, the ultimate mission. Yesu alipokuja duniani, tunajua alitenda mema, tunajua aliponya wagonjwa, tunajua alifufua wafu. In fact, Matendo ya Mitume inasema kila mahali alienda alitenda mema. Kitabu cha Luka inaongea juu ya mission yake. Alikuja kuwaweka huru waliosetwa, waliogandamizwa na Shetani. Alikuja kuhubiri habari njema kwa wale walio maskini. Hiyo yote ilikuwa kazi yake. Lakini tunajua ya kwamba ile kusudi lake hasa, what we may call the ultimate purpose, kusudi ya kuja kwake ilikuwa ni kutoa maisha yake. Aliponya wagonjwa, alifufua wafu, alitenda mema. Lakini behind all that, nyuma ya hayo yote, utume wa Yesu ilikuwa ni kuja kutoa maisha yake kama kafara, kuweza kukomboa wanadamu. So ninataka umuone Yesu anafanya mambo yale anafanya, lakini kule ndani anajua mimi nilikuja nife. Anaponya watu, lakini kule ndani anajua nilikuja nife. Anafanya yale anafanya, lakini anajua kusudi lake ni kwamba alikuja ili aweze kufa. And I'm saying the mission was not easy. Hiyo utume haikuwa rahisi. It weighed heavily on him as he preached and as he ministered. Kwa sababu hata wewe tukikwambia leo ya kwamba baada ya siku 30 utakufa, utafanya yale unafanya, lakini kule ndani unajua nitakufa. Utacheka, lakini hata wakati unacheka unajua nitakufa. Utayafanya yale unafanya, lakini unajua ya kwamba utakufa. So this is the part that I want you to understand. Jesus was sent. He had a mission. He did so many other things. But the real thing why he came was to give his life, to die for us. Na hii habari ya kufa kwake aliyasema si mara moja.
kama vile tumesoma hapa, anaambia wanafunzi wake tunaenda Yerusalemu. Tukifika pale, nitashikwa, nitateswa, na wale watanishika, na wale watanitesa. Sio tu watu hivi hivi, wazee, viongozi wa mji, viongozi wa dini, watawala, hawa watu ndio watanishika, na hawa watu watanitesa, na hawa watu wataniua. So hii habari ya Yesu kuuawa aliyasema, na tunaona pale tumeandika ya kwamba Petro was not happy with this. Aliona kama hii mambo Yesu anaongea si mzuri, na najua ya kwamba hata sisi labda hatungefurahia. Najua mara mingi tunasema positive confession, always confess positive, but you know this was a reality. Yesu anasema mimi nitakufa, mimi nitauawa, mimi nitateswa, mpaka tunaambiwa ya kwamba Petro akainuka akamwambia, please Jesus, I don't know whether he said please, acha kuongea hii mambo yako ya kusema utakufa, acha kuongea, stop it. Na tunaona ya kwamba Yesu akageuka kwa ukali. Wewe hata kasema shetani, mawazo yako ni ya kibinadamu, kwa sababu aliona katika Petro kupinga ilikuwa ni suggestion kutoka kwa adui ya kwamba mbona ufe, mbona uteswe, wewe ni mwana wa Mungu, you have all the power, you have all the capacity, why should you allow yourself to be arrested, to be persecuted and to be killed? Why? Hayo ndio mawazo ambaye adui alikuwa anajaribu kuingiza. Bwana Yesu asifiwe. Katika bustani ya Gethsemane tunajua ya kwamba Yesu alikuwa na hard time. Alienda na wanafunzi wake akiwa naomba, akijua tu ya kwamba wakati sasa umefika. Wakati huo ambaye kwayo nilikuja imefika. The time of persecution has arrived. The time of death has arrived. The time that I'm going to lose my life has arrived. Na tunajua aliomba akisema, Bwana, hii kikombe kwani haiwezi kunipita? Haiwezi tu, yani Mungu huwezi kubadilisha program, huwezi kubadilisha mambo, ndio hii mambo ipite, so that I may not die. Lakini yeye mwenyewe akasema, Baba, si mapenzi yangu ifanyike, lakini yako ifanyike. So Biblia inasema aliwaacha wanafunzi wakilala, kaenda kaomba, akarudi tena akapata wakilala, akarudi tena, kwa sababu alijua ya kwamba this test is a very difficult test. It's a very difficult test. Na ukisoma kitabu cha Mathayo, habari ya Yesu kuongea juu ya kufa kwake, hakusema tu katika hii mlango wa 16. Ukienda mlango wa 17, mstari wa 22 mpaka 27, unapata anaitaja tena. Ukienda mlango wa 20, mstari wa 17 mpaka 19, anaitaja tena. Ukienda mstari wa 22 mpaka 23, kwa sababu wanafunzi wake Yesu, Yakobo na Yohana, walikuwa wanataka wapewe cheo, wakatuma mama yake akaongea na Yesu ya kwamba Yesu akija kwa ufalme wake, Yakobo labda awe kulia, Yohana awe kushoto. Lakini Yesu akauliza swali, munaweza kunywa kutokana na kikombe ile nitakunywa? Are you able to drink from that cup? Are you ready to suffer? Are you ready to die? Are you ready to have difficulty? Lakini Yesu baadaye akasema, lakini mtakunywa kutoka kwa hiyo kikombe. Lakini mambo ya wewe kuwa kulia ama kushoto, hiyo si yangu kuambia, hiyo ni shughuli ya Baba. Hata hapo Yesu alizungumza na akaonyesha ya kwamba kuna kikombe atakunywa kutokana nayo.
Na ukienda mlango wa 26 ndiyo mambo ya Getsemane, unaona hapo Yesu bado anazungumza. So the reality, brothers and sisters, is that Jesus was sent. He was sent to bring light. Alitumwa alete nuru. Lakini ukweli ya mambo ni katika utume wake kulikuwa na hiyo chapter. Kulikuwa na hiyo hali ya kujua ya kwamba anakuja ili afe. Na ilikuwa uzito kwake. It was a heavy thing. And his disciples found this talk hard and uncomfortable. In fact, hata hawakuelewa. Walikuwa wanashindwa tu akisema, kwa nini huyu mtu anasema hii maneno kila saa? Kwa nini anataja hii mambo ya kufa kwake? Lakini kile ninataka hasa tushike ni kwamba Christ made it clear in his statements that mission work would require sacrifice. Kile ninataka tuelewe ni kwamba hii mambo ya utume na hii mambo ya kuteseka na hii mambo ya kutoa maisha haikuisha na Yesu peke yake. Ni kitu ambaye alionyesha itaendelea hata na wanafunzi wake. Ya kwamba mtu yule anaamua kwamba anataka kumfuata Yesu mpaka awe tayari kupoteza kwa njia moja ama nyingine. Mpaka awe tayari kutoa dhabihu kwa njia moja ama nyingine. Hili ndilo jambo ambalo mimi ninaona na ninawaza ya kwamba watu wa Mungu wanastahili kujua. Watu wa Mungu wanatakikana washike. Wakati mwingine tuko katika hali ile tunaita comfort zone. Mambo iko sawa, mambo iko sawa, biashara iko sawa, huduma iko sawa, familia iko sawa, environment iko sawa, kila kitu iko sawa. Na tunaingia katika hali ya mambo iko sawa mpaka tunapumbazika, mpaka tunasahau ya kwamba hii mwito na hii utume kulingana na Yesu kutoka zamani ilikuwa tu, haitakuwa kitu ambaye watu wako kwa comfort zone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakaambiwa wasikuje kanisa. Watu wakakaa nyumbani. Na unajua watu hawako level moja. Hii kipindi ambaye watu wamekuwa nyumbani, kuna watu wamebackslide. Kuna watu tu wamerudi nyuma. Wameacha safari. Wameona hawezi kuendelea na hii mambo ya wokovu. Ni vile tu hawezi kuja kutangazia pastor. Na hawezi kuja kuambia watu. Bwana asifiwe. Na ni kwa sababu wao waliona na waliamini ya kwamba basi ukishaokoka mambo iko sawa. Mambo iko nywe. No problem. I want to remind you and I want to emphasize and nataka kukaza na nataka kusema wapendo ya kwamba kulingana na injili original ambaye imetoka kwa Yesu, it was never meant ya kwamba mambo tu itakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. It wasn't meant that way. Believers must be reminded that mission work involves pain and sacrifice. Waamini mpaka wajue kama utamtumikia Yesu inavyopasa, wacha nikwambie mpaka uwe tayari kusacrifice. And you must be ready for pain. Praise the Lord. Unajua tuna mambo ambayo tunaita rapture. Wakristo watanyakuliwa. Na many Christians, now that we are all saying tunafikia siku ya mwisho na masaa za mwisho, na watu wanangojea rapture ikuje itutoe kutokana na mateso ambaye watu watateseka. There are people who look at it that way. But let me also tell you la kwamba hiyo mambo ya rapture iko na a lot of theological things inside there. Because there is a lot of debate. Itafanyika mbele ama itafanyika baada. And there are a lot of points in both sides. There are a lot of points both sides. But whether it happens before or after,
The reality is your stand must remain the same. Bwana Yesu asifiwe. Msimamo wako kwa ajili ya Kristo mpaka iwe kikakamavu, mpaka isimame, mpaka iwe wima. Kama Petro alisulubishwa kichwa ikiangalia chini, kama wengine walikatwa na msumeno, wengine wakatumbukizwa kwa mafuta, na wengine wakauawa tu kwa njia mbaya, lakini wewe unataka uepuke, wewe unataka mambo iwe sawa, wewe unataka uenywe, wewe hutaki tatizo yoyote. How does that work? How does that work? Believers must be reminded that mission work involves what? Pain and sacrifice. Praise the Lord. Those serving Christ must be ready for difficulties and pain and even death. Sijui wacha niseme kwa Kiswahili kwa wale ambaye hawakushika kwa Kiswahili. Wale wanamtumikia Kristo mpaka wawe tayari kwa difficulties. Amen. Amen. Unajua ukisoma kitabu cha Ufunuo kuna sehemu inaongea juu ya Babeli. Na inazungumza vile Babeli itasambaratishwa. Na vile Babeli itaangushwa. Na vile Babeli itazamishwa. Na Babeli of course ina represent system ya hii ulimwengu na mambo hii ya hii ulimwengu. Kwa sababu tukiendelea kutafika mahali ambapo mambo ya ulimwengu ita collapse. Ile tunaita mambo ya uchumi itasambaratika, ita collapse. Itakuwa mbaya. Na ukisoma hapo kitabu cha Ufunuo unapata watu wakiomboleza juu ya kwisha kwa Babeli. So I want to tell you the systems of the world will collapse. Ultimately they will collapse. And if we remain part of the world, we must know that that collapse is going to affect us. And it is going to affect us greatly. And nobody will be left out. Everybody will be affected. Vile corona may affect everybody, that is the way things will be. Maybe corona ni shadow. Yale yenyewe yanakuja ndio sasa yako barabarani. Kama ulitishwa na corona na yale yanakuja je, yakitakutisha vipi? Kama corona imefanya karibu imani yako imekwisha, yale yanakuja je, utastahimili namna gani? Utashika namna gani? Service to Christ must involve a strong element of faith. Watu wale wanamtumikia Yesu, imani ni lazima, mpaka iwe na nguvu, mpaka isimame. Napenda sana kusoma Mathayo mlango wa 10. Mathayo mlango ya 10 mimi huwa naita chapter ya missionary work. Ukisoma Mathayo yote mlango wa 10 inaongea vile Yesu alituma wale wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hiyo mlango ya 10 vile Yesu aliwatuma wale wanafunzi. Angalia mstari wa 9. Yesu anawatuma. Of course amewapa mamlaka. Ameambiwa mkienda mkaponye wagonjwa, mkafukuze mapepo, mkafanye this great miraculous work. Lakini ukifika mstari wa 9, mlango wa 10 mstari wa 9 inasema, "Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mshipini mwenyu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi anastahili posho lake." Yesu anatumana.
Na wewe katika ile ya kutumwa, you would think there needs to be security. Okay, Bwana unatutuma, lakini singekuwa mzuri tugawie pesa kidogo, tukae naye kwa mfuko. Bwana unatutuma, lakini Bwana si unajua mpaka tutakula. What are we going to eat? The Lord is sending you on a mission to take his message and his gospel. Na yeye ndio wa kwanza kukuambia, we, hakuna pesa, usianze kufikiria habari ya pesa. In fact, he's talking specifically about gold and silver and copper. Na anasema watu ni kama hizo vitu walikuwa wanafungaga kwa mshipi, hakuna kwenda naye. Na wakati unaenda hata kanzu mbili, hata viatu. You look at that and you start thinking, are we the same people? Ama wale walikuwa wengine na sisi ni wengine? Alafu yeye mwenyewe anasema ya kwamba mtendakazi anastahili posho lake. Just go the way you are. What will I eat? Just go the way you are. Nitabadilisha nguo aje? Just go the way you are. Kwa sababu wanasema mtendakazi anastahili posho la. In other words, the Lord is saying, I am the one who has given you instruction. I am the one who will protect you. You are talking about what you are eating. Itakuja, utakula. Si mpaka uende na refrigerator. Si mpaka uende na refrigerator ile utaweka chakula isioze. Wewe enda. Bwana Yesu asifiwe. Wewe I always look at this, I say this is the chapter ya watu wale wanatumwa. Nowadays we are so careful. Mtu anataka kwenda kwa huduma lakini kwanza anataka kujitayarisha. Wacha niwe na akiba kwa banki kubwa. Alafu nitakuwa nikikula pole. Hiyo haiko kwa hii maandiko tunasoma, ndugu yangu. Yesu alikuwa member wa Barclays Bank? Alikuwa member wa Standard? Ama alikuwa wa Equity? Bwana Yesu asifiwe. Mwito wa Ukristo inahitaji imani. Na bado itaendelea kuhitaji nini? Kwa sababu ninakwambia hata hicho unashikilia kinaweza kuanguka flat. Hiyo unasema ati ndio you have developed and you have cultivated and you have umeweka akiba. Inaweza kusambaratika. Inaweza kusambaratika. 2007 kuna watu nyumba zao zilichomwa. 2007 kuna watu wanyama zao walienda. 2007 kuna watu walifukuzwa sehemu ambayo walikuwa wameishi, ambayo wamejenga, wamekaa, wamedevelop, wakaona kama wako na fortress, wako na kitu ambacho hakiwezi kuzama. Lakini 2007 niliona kumbe hata kile uko nacho kinaweza potea kwa dakika moja. Kinaweza kupotea. Let me tell you the fact. Whatever you have in this world, whatever may look like a lot of great security for you in this world, it can flop and it can collapse in a minute. That's why you don't need to put your faith in them. That's why your faith must be in the anasema mtendakazi anastahili posho la. Anajua mahali posho yako itatokezea. Anajua. Hata kikwambia aenda bila dhahabu, bila fedha, aenda bila kopa, anajua mahali ambapo hiyo posho yako itafanya nini. Kuna mahali hata aliwaambia msisumbuliwe ati mtasema nini. Kwa sababu mtashikwa, mtapelekwa kotini. Usisumbuke utasema nini. Kwa sababu wakati huo ukisimama pale, Mungu atatoa ufunuo. Roho
wa Mungu atakwambia kile unastahili kunena. Praise the Lord. They were to trust God for provision and protection. And you must also trust God for provision and protection. Why? The worker is worth his keep. Hiyo ndio statement yake. Our text is very clear. Serving Christ is to involve self-denial. Katika masomo ile tulisoma mlango wa 16 ambalo ndilo somo letu kuu. Mlango wa 16 somo letu kuu. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Amen. Unajua, wakati huu hata Yesu akizungumza mambo haya, wanafunzi hawakuwa wameelewa ya kwamba atauawa kupitia kwa msalaba. Jesus already knows the kind of death that is going to suffer. And he's using the issue of the cross and he's telling them, are you serious about following me? Umemaanisha katika hali ya kunifuata, lazima utajikana mwenyewe na ukae tayari kujitwika. So I think the disciples were saying, what does he mean? What does he mean by take your cross, carry your cross? Because it wasn't too clear for them. They only understood wakati waliona yeye mwenyewe amepigwa pale msalabani. Wakaelewa kumbe hii ndio alikuwa anamaanisha. Kwamba mtu atajinyima. Na ya kwamba mtu atabeba msalaba wake. Na akawa anasema ya kwamba wewe ambaye hutaki kupoteza maisha yako utapoteza. Lakini wewe ambaye umeamua ya kwamba unapoteza maisha yako kwa sababu ya Kristo utapata. Sasa chaguo ni lako. Are you really ready to follow him? Are you ready to deny yourself? Are you ready to pick up your cross and to follow Jesus? And I'm telling you, as we get closer to the closure of the age, as we get closer to the closure of the age, mambo ya self-denial itakuwa hai. Na mambo ya kubeba msalaba itakuwa hai. Praise the Lord. Serving Christ involves self-denial and the carrying of the cross. Those who want to save their lives are going to lose it. Those who are ready to lose their life for Christ's sake are going to save it. Amen. And I have a question here. How would you react if you are scheduled to die for Christ? Ukiambiwa wewe fungu lako ni kwamba wewe mwisho wake utakufa kwa ajili ya Kristo. How do you accept that? Is that going to be too uncomfortable? Is your life so precious for you that dying for Christ would be a big issue with you? Unajua vile Ufunuo 12 mstari wa 11 inasema. Hebu tusome hiyo. Ufunuo, tunapenda kuquote hiyo verse sana. Ufunuo 12 mstari wa 11. It's talking about victorious believers. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Amen. Hawa watu ambao walimshinda shetani, walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda yao. Lakini hiyo statement inamaliza kwa kusema maisha yao hawakushikilia. Praise the Lord. They did not love their lives even unto death.
walisema afadhali Kristo, kama ni kufa tufanye nini? Tufe. Wewe pia unaweza kusema afadhali Kristo, kama ni kufa ufe. Ama utasema nini? Unasema afadhali Kristo, kama ni kufa ufe. Praise the Lord. And in my heart, I feel that this is something that needs to be stressed. I feel that believers need to be prepared. In fact, I feel that where we are going is going to be harder, and it is going to be tougher. And because it is going to be harder and tougher, only the people who are able to stand strong in the faith, we are going to make it. Wale watasimama wima katika imani ndio watatoboa. Kwa sababu mambo inaweza kuwa ngumu mpaka imani watu waache. In fact, Jesus talked about that. Ukisoma Mathayo zile chapters za mwisho. Mwana wa Adamu akija atapata imani duniani? Alisema statements kama hizo. Mwana wa Adamu akija atapata imani duniani? Will he even find faith? Na zile information tunapata from all directions. Information ya kuandamine faith ya watu katika Mungu. Hiyo ndio kwa sababu watu wa Mungu wanatakikana watayarishwe na wawe tayari. Praise the Lord. Praise the Lord. In our prevailing time, our faith must be strong. Wakati huu ambao tupo, wakati wa sasa na kuendelea mbele, imani yetu mpaka iwe na nguvu. Christ overcame and drank his cup. Kristo yeye alishinda. Kikombe chake kile alistahili kunywea, alikunywa kile ambacho alipewa. Sasa swali ni hii. Sisi tutashinda na sisi tutakunywa kutokana na kikombe hicho, ama tutaogopa, ama tutataka kuwa salama sana, tutataka kujikinga sana, ama itakuwaje? I want to conclude by saying faith increases as we immerse ourselves in God's word and as we immerse ourselves in fellowship with him. Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Amen. Wewe ambaye labda imani yako ni nyonge, wewe ambaye imani yako ni hafifu, wewe ambaye imani yako haijashika vizuri, kama unataka imani yako ishike vizuri, jitumbukize kwa neno. Jitumbukize kwa neno. In this calling, people must be ready to lose their lives. Wacha niwaulize swali ngumu. How many are ready to lose their life for Christ? Ninaangalia speed ile mnainua naye mikono. Rudisha mkono chini. Wangapi wako tayari kupoteza maisha yao kwa sababu ya Kristo? Bwana asifiwe. You must be ready to lose your life for Christ. Amen. I want to stop the message there so that I may keep time. Yafungue macho yangu nikuone Bwana, badilisha mawazo yangu yote, nionyeshe njia zako, nikujue zaidi Bwana, niwe kama wewe, nionyeshe njia zako, nikujue zaidi
tunapomalizia, Mungu wa milele, wewe Mungu ambaye unashughulikia watu wako. Watoto wako walikuja patakatifu pako siku hii ya leo. Unajua haja zao, unajua kilio yao, unajua mahali ambapo wamepungukiwa. Onekana kwa ajili yao wanaposimama hapa patakatifu pako. Nyosha mkono wako. Wewe uliyesema mtendakazi anastahili posho lake. Provide for them, my God. Provide for them in the name of Jesus. Give them healing in the name of Jesus. Give them provision in the name of Jesus. Give them protection in the name of Jesus. Stand strong for them. Stand strong for them. In your mighty name we pray and ask. Amen. Tumpigie Bwana makofi. Amen.